Mtazamaji, breaking news sasa hivi ni kwamba mkutano wa Maina Njenga na wafuasi wake ambao uliratibiwa kufanyika katika kaunti ya Nyeri leo umechukua hatua mpya kubwa baada ya mabadiliko haya muhimu dakika za mwisho kufanywa kwa hofu. Akihutubia wakati wa mahojiano ya kipekee na runinga ya Citizen nchini Kenya leo tarehe 31 Disemba 2023, mwenyekiti wa baraza la wazee wa Kikuyu tawi la Nyeri Mudhoga Kireithi amedokeza kuwa mkutano huo hautafanyika leo kama ilivyopangwa awali. Baraza la wazee wa Kikuyu Mudhoga Kireithi limedokeza kuwa mkutano unaokaribia wa Maina Njenga umeahirishwa hadi tarehe iliyofuata ambayo alifichua itawekwa wazi kwa wakati ufaao. Hata hivyo, hakufichua sababu ya msingi ya uamuzi wa kimkakati wa kuahirisha mkutano uliopangwa. Nikinukuu, mkutano huo umeahirishwa hadi tarehe ya baadaye. Baraza la wazee wa Kikuyu Mudhoga Kireithi lilisema wakati wa mahojiano ya simu na Citizen TV Kenya leo. Ufichuzi huo mkubwa unajiri wakati naibu rais wa Kenya mheshimiwa Rigathi Gachagua aliwahakikishia Wakenya wanaoishi maeneo mbalimbali ya ndani na kieneo kwamba hatua zote zimewekwa na serikali ili kuhakikisha kuwa kundi la Mungiki lililokaribia halitokei tena. Nikirejelea chapisho la Nation mtandaoni, contacted Kikuyu Council of Elders Nyeri branch chairman Mudhoga Kireithi on Sunday said the meeting had been rescheduled to a later date. Nikinukuu, it has been pushed to another date. Thank you. Mr. Mudhoga said in a brief phone interview with the Nation. The ban came after Deputy President Rigathi Gachagua recently raised an alarm over alleged re-emergence of the outlawed Mungiki sect in his Nyeri backyard. The DP assured Kenyans that the government would stop all illegal activities by the Mungiki group. Kwa taarifa zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye screen yako, itakuelekeza katika channel yetu mpya na usisahau kusubscribe kwa channel hiyo.